Ningependa kushukuru waandishi wa habari na makala zenu ambazo mnaziandaa katika kusajihisha elimu hii na kueleza namna sekta mbalimbali za uchumi zinavyoendelea na kujenga matumaini kwa watu au wananchi wa kawaida kuweza kushiriki vizuri katika mipango ya maendeleo na kushiriki katika sekta hizo ambazo zinaonekana zinakuwa, ili kwa pamoja tuweze kujenga nchi na uchumi wetu na kila mwananchi mmoja mmoja baadaye waweze kufaidika za uchumi, biashara na fedha, ili kuweza, kama nilivyosema, kuweza kuamsha ari ya kuelewa wananchi wa kawaida na nini kutambulisha kwa serikali au kutambulisha wananchi nini serikali inafanya na kwa ajili ya nini na kwa utaratibu upi. Hivi wakuu ni kurugenzi zinazotoa huduma za msingi au zinazotekeleza majukumu ya msingi ya Benki Kuu, ambazo ni kurugenzi ya sera na tafiti za uchumi, kurugenzi ya masoko ya fedha, kurugenzi ya usimamizi wa mabenki, kurugenzi ya huduma za kibenki na kurugenzi ya mifumo ya malipo. Vile vile tuna washiriki kutoka kurugenzi ya bodi ya bima ya amana, na vile vile pale tunapoona kunakuwa na umuhimu wa jambo fulani ambalo halitokani na usimamizi wa kurugenzi hizi zinazotoa majukumu ya msingi, vile vile huzialika kwa ajili ya kuelimisha wanahabari na kutoa ufafanuzi juu ya masuala fulani fulani ambayo tunaona ya muhimu. Mathalani, mwaka huu tuna kurugenzi ya katibu wa bodi ambayo itaelezea dawati ambalo linashughulikia matatizo ya watu wanaoyapata katika huduma mbalimbali za kibenki, na lengo ni kwamba tunataka wanahabari walitangaze dawati hili ili mwitikio uwe mkubwa, wananchi waje kwa wingi kueleza malalamiko yao, lakini vile vile na benki nazo zijue kwamba sasa zinahitaji kuhudumia wateja wake vizuri, kwani endapo watu fanya hivyo, kuna mahali wananchi watapeleka malalamiko yao.